na hapa tulipo ndio ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mara. Asante sana. Huu ni mkoa wa siku nyingi, umeanza mwaka 1959. Na mimi hapa na huo ni mkoa mkoa wa 24. Kwa hiyo ni mkoa mkongwe kabisa. Mkongwe. Lakini mkoa wa Mara kwanza pale nje umepokelewa na kamanda wa polisi wa mkoa Salimu Mokes. Mokes ndio. Lakini pia na katibu tawala wa mkoa Mheshimiwa Msalika. Ndio. Yuko pale. Ndio. Lakini pia tunaye katibu tawala wa wilaya ya Musoma. Musoma mjini. Na wenzio wote. Asante sana. Na kamati yake ya usalama. Asante sana. Lakini kule mwanzoni wilaya yetu mkoa wetu unaanzia kule Bunda. Bunda ndio. Kwa hiyo vijana wetu walikupokea pale Bunda kamati ya usalama ya wilaya ya Bunda. Ni kweli. Kwa hiyo mkoa huu una ni mkubwa kidogo. Una square kilomita za mraba 30,159. Lakini mkoa huu una watu 2,200,300. Tuna wilaya 6. Wilaya ya Butia, kwanza pale wilaya Bunda, wilaya ya Musoma, wilaya ya Butiama, wilaya ya Serengeti, na wilaya ya Tarime, na wilaya ya Rolia. Jumla wilaya zetu ziko 6, lakini tuna halmashauri 9. Lakini mkoa huu pia shughuli kubwa zinazofanyika, 36.2% ya mkoa huu ni Serengeti National Park. Ni hifadhi ya Serengeti. Kwa hiyo ni kubwa sana. Kubwa sana. Lakini 36% tena ya mkoa huu ni ziwa Victoria. Kwa hiyo wilaya zote 6 zina ziwa isipokuwa wilaya 2. Kwa hiyo na 27.8% ndio ardhi. Kwa hiyo mkoa huu hauna ardhi ya kutosha kwa sababu 70% ni Serengeti National Park na ziwa Victoria. Kwa hiyo kazi zinazofanywa na wananchi wa mkoa wa Mara ni uvuvi, lakini pili na kilimo. Kilimo cha pamba, kahawa na kilimo cha alizeti, lakini pia kilimo cha mahindi. Kwa hivyo mkoa wetu huu wa Mara kwa sasa kwanza ni mkoa ambao tuna shughuli kubwa sana ya uchumi ya uzalishaji dhahabu. Kwa hiyo ni mkoa wa pili kwa taifa letu kwa uzalishaji wa dhahabu. Tuna migodi minne mikubwa ukiongozwa na mgodi wa North Mara ambao 16% huo mgodi inamilikiwa na serikali. Na kwa mwaka mmoja mgodi huo unachimba dhahabu kilo 13,779. Na kwa mwaka jana 23-24 serikali mgodi uliuza dhahabu hiyo kwa trilioni 1.3 na serikali ilipata pata fedha bilioni 97. Gawio hiyo ni kwa kwenye kodi tu, lakini kwenye gawio letu 16% faida ikishatengenezwa sisi tunahisa 16% kwa serikali inachukua. Kwa hiyo kwa mwezi mkoa huu unatoa hela kwa serikali bilioni 12 kwenye swala la madini. Kwa hiyo kwa mwaka tunachangia pato la taifa kama bilioni 145. Kwa hiyo ni mkoa wa madini. Wilaya zote za mkoa huu wanachimba madini. Tuna migodi hiyo mikubwa minne, mgodi mkubwa mmoja, lakini pia tuna wachimbaji wadogo wadogo kama 1,500. Kwa hiyo kila ndio shughuli kubwa ambayo inafanyika kwenye mkoa huu. Lakini mkoa huu ni maarufu, watu wanasema mkoa huu na wababe wengi. Ni kweli wapo. Lakini tunaendelea nao pole pole. Tunatumia hekima na busara, kwa hiyo hali ya usalama ni nzuri. Ndio. Hakuna mauaji kama zamani. Ndio. Kwa hiyo ukiwa katika mkoa wa Mara wala usiwe na wasiwasi. Ndio. Kwanza vyombo vya ulinzi na usalama viko imara. Ndio. Tumedhibiti mkoa. Ndio. Huko shwari. Na wananchi wanafanya shughuli zao za maendeleo. Kwa hatuna hofu juu ya usalama. Na sisi tunapakana na nchi jirani ya Kenya. Kenya. Tunampaka hapa Wasirari na tunampaka hapa Washirati. Kwa hiyo tunaingiliana na nchi ya jirani ya Kenya. Kwa hiyo mahusiano yetu ni makubwa sana na wenzetu wa Kenya. Kwa hiyo hali ni nzuri kama nilivyosema, mvua zinaendelea kunyesha.
wakulima wako kwenye mashamba, lakini pia sasa hivi tunaendelea na utatuzi wa migogoro sisi kama serikali. Wiki hii tunafanya kliniki ya ardhi hapo, kusikiliza wote wenye shida, wanaodhulumiwa ardhi na nini na nini, ambao watendewi haki wako hapo uwanja wa Mkendo. Tumezindua juzi, tunaendelea mpaka Ijumaa hilo zoezi linaisha. Kimaliza hapo tunaenda wilaya nyingine, tunaweka matenti, tunasikiliza wote ambao wana changamoto za migogoro ya ardhi. Tukimaliza hapo tutazunguka mkoa mzima, wilaya zote. Alafu tukimaliza, lakini kwa ujumla serikali ya Rais Samia imefanya mambo makubwa sana katika mkoa huu. Ni mkoa ambao kwanza baba wa taifa amezaliwa na kuzikwa hapa pale Butiama, na nimeona kwenye ratiba yako utaelekea pia Butiama, na tumeshaijulisha familia baba wa taifa kwamba Mheshimiwa Mufti atatembelea pale Butiama. Kwa hiyo na wao wako tayari kwa kupokea. Kwa hivyo serikali kwenye mkoa huu, Rais Samia amefanya mambo mengi sana. Moja wapo hospitali iliyoanzishwa na baba wa taifa mwaka 75. Rais Samia hii juzi ametupa vifaa na ile hospitali ya rufaa inaitwa Mwalimu Nyerere. Sasa imewekwa vifaa pale vyenye thamani ya shilingi bilioni 4 na milioni 800. Lakini pia mwezi uliopita Mheshimiwa Rais alituita kule Dar es Salaam. Naam. Ametupa magari ya wagonjwa 31 kwa mkoa huu. Kwa mpigo. Magari 20 yatatumika huko vijijini. Magari 11 yatatumika kwa kila wilaya kwa ajili ya ufuatiliaji wa masuala ya sekta afya. Lakini kwenye masuala ya elimu mkoa huu pia sisi tunafanya vizuri. Kwa mfano mwaka jana kitaifa tulikuwa shule 3 bora kitaifa zilitoka mkoa wa Mara. Shule ya Bunda, kidato cha 5 cha 6, na shule ya Nata ya wasichana kutoka Serengeti. Lakini tuna shule hapo ya Tarime ambayo wanafunzi wake almost wote walipata division 1 isipokuwa watu wawili. Kwa hiyo mkoa huu pia pamoja na mambo yetu mengi, lakini ni mkoa wa kitaaluma. Kwa hiyo wasomi wanazuoni wengi wapo. Kwa hiyo na serikali imeleta fedha nyingi kwa ajili ya kujenga mashule. Na kwa mwaka ulioisha huu tupeka fedha bilioni 12.5 kwa ajili ya kuimarisha miundombinu ya elimu ya sekondari. Na kila jimbo tumejengewa shule yenye thamani ya shilingi milioni 500. Hiyo yote imefanyika katika kipindi cha awamu hii Rais Samia anapochukua madaraka. Kwa hiyo sisi wanamara tunamshukuru rais wetu, lakini pia tunamuunga mkono kwa jitihada kubwa ambazo anazifanya. Hana maneno mengi, lakini vitendo vyake kwa sisi tulioko serikalini. Mimi kwa mkoa wa wilaya miaka 7 na sasa mkuu wa mkoa wa miezi 6. Lakini kwa uletaji wa fedha, miradi ya maendeleo, Rais Samia amevunja rekodi. Kwa hiyo sisi tutaendelea kumuunga mkono, lakini pia wanamara pia wanafahamu. Kwa sababu tumekuwa tukihubiri kwamba hii ndio kazi mzuri rais wetu anaoifanya. Kwa hiyo na nyinyi viongozi wa dini tunawaomba muendelee kumuombea rais apate afya njema, apate busara na hekima kubwa ili aweze kuiendesha nchi yetu vizuri. Kwa hiyo baada ya maelezo yangu hayo, basi nikukaribishe Mheshimiwa Mufti uweze kusema.